Oya, mambo vipi? Natumai kwamba tunamkumbuka Khaligraph Jones, yani Papa Jones mwenyewe, kijana kutoka upande wa Kasambuni. Mnamkumbuka basi yeye na mpenzi wake Cashy Karimi, wawili hawa waliweza kujaliwa mtoto. Na juzi kati hapa hivi, mpendo mtazamaji, wiki au miezi kadhaa ziliweza kupita, Cashy aliweza kuingia pale kwenye mtandao na kuwa anamtaja Khaligraph Papa Jones kama Deadbeat Dad. Na niliwaambia tena kwa wale ambao hawafahamu neno deadbeat dad, tunamaanisha kwamba mzazi yeyote yule wa kiume ambaye ameshindwa kuwajibika katika utekelezaji wake wa uzazi ama katika malezi ya mtoto na pia mama mtoto. Okay, mpendwa mtazamaji, sasa Cashy ameweza kuingia pale kwenye mitandao. Alipoingia kwenye mitandao akasema kwamba yani kwamba maombi huwa yanasaidia. Amekuja kujua kwamba maombi huwa yanasaidia. Hii ni baada ya pale kusema kwamba Papa Jones aliweza kukana mtoto na kusema kwamba hamjui na hamfahamu pia na Cashy, na kuwa hawajibiki katika utekelezaji wake wa uzazi. Sasa mpendo mtazamaji, Cashy ameweza kuingia pale kwenye nini, kwenye mitandao, na ujumbe ambao aliotuachia pale mpendo mtazamaji ndio huu. Anazungumzia jinsi maombi yalivyomfanyia nini, yalivyomfanyia yani ama yalivyo basi mshangaza yeye. Alright, na ujumbe wenyewe mpendwa mtazamaji nitakuwa na kusomea usije ukaenda mbali, na hivi ndivyo aliweza kusema. A person who once said he doesn't know who I am and does not recognize any baby from me now wants custody of this sweet child. I see this as the power of prayer. God changes things in unexpected ways and storms come to make way for better days. Basi hiyo ni Cashy Karimi akiclaim kwamba Khaligraph Papa Jones anahitaji custody ya mtoto. Hey! Alright, sijui kutaendaje mimi mpendwa mtazamaji. Hebu tuachie comment yako. Nishakwambia tena Papa Jones alisema kwamba hamjui Cashy na wala hajui kama wana nini wameweza kujaliwa mtoto na yeye. Cashy amekuja juzi kasi hapa hivi akasema kwamba deadbeat dad mmoja wao ni yule Papa Jones. Leo hii tena Papa Jones anahitaji custody ya mtoto. Unaendaje hapa hivi? Mimi sijui mpendwa mtazamaji, mimi kazi yangu hapa ni kudakue ja kwami nikupatie mishale, nihakikishe kwamba imeweza kukufikia sehemu yoyote ulio. Hakikisha umeweza kusubscribe, umeweza kugonga notification bell, umeweza pia kufanya nini, kutuachia comment yako. Tuambie, je, Papa Jones ana haki ya kutafuta custody ya mtoto wa ama hana? Kumbuka alisema kwamba hana mtoto na hamjui nani baby mama wake. Mimi sijui, maoni yako nitakuwa nayasubiria pale. Kumbuka ni kwenye chaombea 254 ikiwa wako ni mandi, hashtag cha umbea mwenyewe. Usijue ukaenda mbali, manake nimekuambia leo nimekuandalia mengi tu kwa kina.